hapo bungeni. Kwingineko, waziri wa usalama Kithure Kindiki leo hii amerejea tena katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, tayari kuzindua awamu ya tatu ya shughuli ya ufukuzi wa mili eneo hilo. Huku kikiwa na makaburi zaidi yaliyoratibiwa kuwa na uwezekano wa kuwa na mili, waziri huyo aidha anatarajiwa kuzindua ujenzi wa barabara kadhaa za usalama katika eneo lenye ekari 50 la Chakara Ranch ili kurahisisha juhudi za kuingia ndani ya msitu huo. Kufikia sasa mili 241 imepatikana kwenye msitu huo, mshukiwa mkuu akiwa Paul Mackenzie ambaye anaendelea kuzuiliwa kwa sasa. Na kwingineko, wakilishi wadi katika kaunti ya Nakuru wamesitisha vikao.